Kenya Kwanza. Yule jamani tapeli, alimtapeli Mudavadi, akamtapeli Wetangula, akanitapeli paka mimi. Ana maana huyo. Asanteni sana. Na mimi nikiwa hapa, ndugu zangu, nataka niwatangazie hii Mombasa kwanza ni UDA, kwa sababu hata Amir yule Mohamed Amir ndugu yake Joho mwenyewe yuko ndani ya UDA. Tumeichukua ama hatujaichukua? Nataka niwaambie asanteni sana kwa kunisikiliza. Na gavana wetu mtarajiwa Bwana Hassan Sarai, tusimame naye. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Sasa naenda Tharaka Nithi. Niende kwa aliyekuwa naibu spika wa Senate. Rafiki yangu tuliokuwa darasa moja. Senator Daktari Profesa Kithure Kindiki. Aya, Arambe. Ni Ruto ama ni Raila? Nionjesheni kama ni Ruto jambeni. Alafu nauliza, ni Kenya kwanza ama ni Kenya baadaye? Kenya kwanza ama Kenya baadaye? Kura tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Mumeamua hapa Tononoka? Munaangua hapa Mombasa? Munaangua pwani? Asante sana. Mimi naitwa Kithure Kindiki, seneta wa Tharaka Nithi. Nataka niseme jambo moja tu kwa sababu tuko wengi. Sisi kama taifa la Kenya na tukiwa wananchi, tumechoka na watu ambao wanafikiria ati hii nchi ni yao binafsi. Kuna watu wanafikiria nchi ya Kenya ni mali yao binafsi. Tumechoka na hao watu, na tunataka kuambia leo tukiwa Tononoka, tumechoka. Warudishe nchi yetu kwa wananchi wa Kenya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ya mwisho niseme hivi, hao watu wameenda wamejifungia kwa mahoteli Mombasa na Nairobi, wanafanya party, wanafanya kikao na kupanga serikali wakiwa kwa ofisi, na wamemudanganya rais wa nchi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wamemwambia ya kwamba asistaafu siku zake ikiisha asiende nyumbani. Na sasa Rais Kenyatta amesema ya kwamba yeye ndiye ataamua ni nani atakuwa rais. Mutakubali? Rais Kenyatta amesema yeye ndiye ataamua nani atakuwa naibu ya rais. Mutakubali? Mutapangwa? I want to tell my party leader, President Uhuru Kenyatta. Nataka kuongea na President Uhuru Kenyatta. Please, Mr. President, sir, your time is up. Arrange for you to go home. Don't interfere with your succession because you will not succeed. Wacha nirudie nikimalizia kwa Kiswahili. Nataka niambie Rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ajipange na afunganye virago, aende nyumbani na asiingilie maneno ya mrithi wake, kwa sababu akiendelea kuingilia hao maneno itamwaibisha na ataenda nyumbani na matope. Asanteni. Asante sana ndugu yangu Kithure Kindiki. Sasa naenda katika kaunti ya Kwale. Atakayekuwa gavana wa Kwale, naibu wa gavana wa Kwale, ndugu yetu Fatuma Achani. Mombasa hoye! Kenya kwanza! Watu wa Mombasa, mimi nataka tu nipeane salamu kula Kwale tukiongozwa na gavana Mvurya pamoja na
sisi tumeingia UDA, tuko ndani ya Kenya Kwanza.